ndani ya mwaka 2021 Wabishi Media TV ikiwa chini ya Masters Brand Production inakuletea Kick Jiwe Nongwa kila Jumapili saa 2 kamili usiku. Wabishi Media TV, the brand of Africa. Wabishi. Sana uzinaenda nawe Jumaa leo. Usiwaze mwanangu, usiwaze. Mambo ya kawaida tu haya. Nakubaliki tu hapo. Fundi wa koa, kwa mimi wewe. Bye. Hey, mtendore kuna bomeji kwe. Shukuri njama. Mle. Apo ili. Lene kusimu. Hey, tunakikuta wanacheka. Hiyo nakazania silki. Ni tena. Kumbukeni wasimu. Mwana wangu mitandao mbona imeanza kutizingua sasa siku hizi. Mwana wangu anaimba kwa leo mmoja sasa. Yaani mimi nimejiunga na MB juzi kati tu hapa MB za wiki. Sasa hivi tembezi zimeisha. Yaani kama mambo ya juzi hapa hapa juzi. Juzi kati tu mwanangu nimejiunga na MB. Sasa hivi tembezi zimeisha. Mimi sio kweli. Hawa mitandao lazima watapigie. Mara unakuwa ni kuisi sasa mzee. Hold out hivyo. Mwanangu achana na hizo bali. Inawezekanaje wananiambia MB ndio nimefanya tu hivi. Juzi hapa ndio nimejiunga na MB za wiki. Leo tembezi zimeisha. Acha. Leo majema lazima napigie simu. Siwezi kuacha hivi hivi kila siku. Napigia kati mbili natumia mwenyewe mwana. Na wewe achana na mimi. Achana. Shapo na sira. Shapo na kidi za mwizi hapa tunakaa. Jamaa. Yule ndio mwenye. Simu ni mke wa pili huyo kaka. Okay, ni simu ni wachane. Hapa jamaa niogopa. Mbona kama upokee simu? Mimi ndo Eric Makanda naitwa hapa. Bana sasa nyinyi, nyinyi mna matatizo gani kwanza? Alafu kwa nini mnanionea kila siku mnanilia mbizi zangu? So mnisaidie, mimi sijaja kuomba msaada. Mimi naomba kwa nini mnanilia mbizi zangu kila siku wakati muda ujenea? Yaani mtu nimeingia kidogo tu Chrome nimechekeka dogo tu. Sasa hivi eti MB zimeisha. Iangalia kama vipi mnirudishie MB zangu. Acheni mambo ya ajabu hapo. Okay, ndugu mteja tumeje kuangalia yako kwa mambo ya TikTok. Wabishi Media TV, the brand of Africa.